majambazi waliweza kuingia hapa saa 12:30 jioni, wakapiga risasi kwa boma ya mzee mwenye boma hii ambaye ni mzee wa miaka 80 karibu na 4, wakapata kuchukua mifugo yake yote, ng'ombe 83 na punda 5. Katika wale ng'ombe 83 walibakisha punda mmoja ambaye tumemwona hapa, na ng'ombe mmoja ambaye walipiga risasi na kuvunja kwenye mguu wake. Na hapa mahali imekuwa ni mahali ambayo ukosefu wa usalama imekithiri. Hivi majuzi tuliweza kuona mahali wale NPR, tulipoteza NPR wawili kwa siku moja. Hiyo Jumamosi mimi nilikuwa nimetoka mahali mazishi, ambaye pia tulipoteza NPR mwingine, aliuawa tu na majambazi kupigwa risasi. Wiki ingine kabla ya hiyo Jumatano tulikuwa tumepoteza kijana mmoja ambaye alikuwa mwalimu, amemaliza tu teachers training pale Lonyek, ambaye pia alipigwa risasi na majambazi. Tarehe 5/7 tulikuwa tunazika NPR mwingine pale Likuru Group Ranch, ambaye ameuawa tu bado na bunduki ya hawa wahalifu. Ukihesabu wale watu tumezika kuanzia February mpaka leo tuko July, tumezika zaidi ya watu 12 kupitia kwa risasi ya majambazi Laikipia. Na hawa majambazi wanakuja na kizingizio kwamba wanaiba mifugo, lakini ukiangalia kwa undani sana sio maneno na kuiba mifugo. Kuiba mifugo ni kizingizio tu, lakini ile njama hawa watu wako naye sana ni ku displace watu kutoka makwao. Na mimi nashangaa kwa sababu nafikiri Isiolo na